mia ya watu kwenye msitu wa Shakahola. Ken Gashui, KTN News. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, baada ya mtu mmoja kuuliwa na wengine wawili kujeruhiwa vibaya kufuatia uvamizi wa washukiwa wa ujangili. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu wakitaka serikali kuchukua hatua za dharura, kwani mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa kila mara. Kuna walifu walikuja kufamia area yangu ya bendera na ni Waturukana. Na ni kama watu ambaye estimate ni kama watu 30. Ni kama full rate. Na hiyo watu vile wamekuja, wakakuja kufika tu vijana ambaye wanaoga, ambaye walikuwa karibu na mbuzi. Na wakaua vijana, akaua kijana mmoja ambaye tumekuja sasa kushika kwa hapa. Turudishie wao special forces, because tumekuja kuona kwamba ni wao tu ndio wanaweza sana na vita ya hapa, kwa sababu ya maneno ya technology na mambo zingine mingi. Kwa hivyo tunaomba sana, na sisi kama wakaaji wa Baragoi tuko na maumivu sana. Kupoteza kijana ambaye ameanzisha tu familia yake juzi si jambo ambayo sisi ni tunafurahia, ni jambo ambayo tunasikia uchungu sana. Wanakuja kuua watoto karibu na town, na serikali wote wako hapa, makambi zote ziko hapa, kambi ya jeshi iko hapa, ari wako hapa, polisi wako hapa, DC wako hapa, kila kitu KDF wako hapa. Na ile kitu inatushangaisha kama wazee ni kifo ambaye ni mtu ambaye hana hatia alikuwa anashunga mbuzi yake karibu na airstrip na kifo ikampata hapo. Huku hayo kijiri, serikali na mpango wa kukarabati vituo vya polisi kote nchini, kujenga nyumba mpya pamoja na kutoa magari zaidi na vifaa vinavyohitajika kupiga jeki shughuli za idara.